niwaambie kitu kimoja Dodoma. Jana kati nimekuja hapa. Kuna bali ya wangu mmoja alichukua kofia yangu. Afu watu wakashangaa, eh bwana mbona Simba kaimani sana ile kofia? Kaona do? Simba nikatolea macho kofia tu. Unajua ni mara 10 mtu aombe kitu umpe. Yaani ukichiwe kitu changu maana una mimi boya, ni mimi fala. Simba manake wanangu. Niwaambie kitu kimoja Dodoma. Jana kati nimekuja hapa. Kuna bali ya wangu mmoja alichukua kofia yangu. Afu watu wakashangaa, eh bwana mbona Simba kaimani sana ile kofia? Kaona do? Simba nikatolea macho kofia tu. Unajua ni mara 10 mtu aombe kitu umpe. Yaani ukichiwe kitu changu maana una mimi boya, ni mimi fala. Simba manake wanangu. Mtu anapochukua kitu chako bila ridhaa yako maana yake anakuwa naye boya. Sasa ili kuonesha kwamba tunatembea na security lokoe kwa imara. Maki walizo wangu wengine wako hajafika. Kwa hiyo Onesimo na peke yake na mtu mwingine. Kamtuma mlizo wangu mmoja Onesimo kumwambia Onesimo, hakikisha usirudi hotelini mpaka umepata kofia. Kushirikiana na jamaa mmoja hivi. Kaipata kofia ile karudi. Sasa sisi wote humu wana sisi wa marafiki, si ndio? Afu mimi maneno umenisupport tangia naanza hivi, si ndio? Kama kuna kitu umekiona na kitaka niombe ndakupa. Leta kofia ni wapi? Leta kofia. Yeye ndio anambia mimi nakupa. Zilete hapa. Shio wanangu snapback kibao hizo. Tarusha huko moja nitaanza upande. Hii hapa nenda huko. Hii hapa naleta hapa. Hii hapa nyingine naleta huko. Zawadi ziko nyingi sana, ana ndo stai kuzipata tabu. Hii hapa nyingine rusha kipande hichi. Sikio upande naenda, si ndio? Ikali kweli mshikaji wangu. Hapa kwa wanangu kitaa hichi. Enyewe sana. Ziko nyingi sana. Kuna wanangu kule nyuma hajapata kitai chapa hicho. Mamboi wapo hajapata. Wanangu hapa pia wanamzunguka. Saiba! Look at you. I got to see you. Enjoy my friends and I need bend our life. Squeeze it, keep posting them. Aja. Penzi limefana kama suti nata. Limenoga. Weze nula tulali. Wakubwa tunakesha kulala. Usikunda watari.